Good evening, viewers, and thank you so much for joining us this Tuesday, the 19th of November, right here at Kenya's Gold. And we'll start by wishing all male viewers a happy International Men's Day from whichever part of the country that you are watching us from. And a special one to you, Terer. Nashukuru sana. Happy International Men's Day. Nashukuru kabisa. Are you feeling? Na feel tu vizuri, lakini kuna swali moja. Siku zetu ni ngapi? Kwa mwaka. You have today, you have Father's Day, you have Boyfriend's Day, you have, I don't know, another one. Atuende enu. We have Girls. Valentine's is ours, Mother's Day, Girlfriend's Day, Women's Day, Women's Day, Delivery Day. Ay, jamani watuna. Happy International Men's Day to every single man who's watching us. Please feel very much seen, heard, and appreciated. Now, we did set the pace of the week yesterday by learning so much about flower farming in Kenya. That was a very interesting feature. Kuchifundisha jinsi ya kupanda maua. Yes, yule bingwa ni mwalimu sana. Hata aliyekieleza ungehisi kwamba wewe ni mtoto wake mpaka anachomoa karatasi kutoka mfukoni anakusomea jina la maua. Very well, Dad. And we also got to learn that Kenya is among the top players when it comes to flower production, given that we are the fourth largest exporters of cut flowers in the world. That is after Netherlands, Colombia, and Ecuador. Next week on Monday on the show, there'll be a lot of aha moments as we harvest flowers. Once again, good evening, and thank you so much for joining us from wherever you're watching us from. We do have a great show lined up for you from the look of things. My name is Violeta Ngina. Jina langu ni Emmanuel Terera. Asante sana kwa kukubali kujiunge nasi. Namna Ngina amesema kwamba kuna mengi ambayo tumekuandalia. Keti popo hapo, kalamu yako, karatasi, andika, tekeleza baadaye. Na naamini kwamba itakuwa shwari kabisa. Sote wakati moja unapata kuonja kana kwamba unakula ama unawafua mnofu nyama tofauti kabisa. Inatengenezwaje? Mtaalamu yupo hapa atatuelekeza kabisa kadi tama tufike tamati. Usikwende popote, usibonyeze kidubwash chako, salia nasi. All right, now the agenda every single Tuesday now since last week is to learn so much about banana farming in Kenya. Currently in the country we have over 400,000 small scale banana farmers, and over 85% of East Africans rely on bananas for food and income. Speaking of food, we do have a lot of food on the set today from our very good friends at Kenyeji Store. Terer, pengine enda uko tuoneshe tuna nini on that side. There's a mic for you, Miriam, on the table. Naomba utumie hii. Sasa utuelekeze kuanzia hapa tuna nini? Here we have the roasted bananas. These ones are just roasted on fire. And then these ones are boiled. Turudi tu nyuma kidogo. Naona hiyo roasted. Yes. You roast hii banana ya kuiva ama hii ya kupika? Hii ya kuiva. Ya kuiva. Na sio ya kuiva, hii ya kupika. The green one. The matoke. Okay. Yes. Hii inawekwa tu kwa moto. Alafu inaiva. So lazima kuwe na timings. Yes. Lazima kuwe. Unapendua tu. Alafu saa zingine unaweza pia toa maganda na uchome hivyo. Right. I remember my grandmother just used to throw them inside the kwa jivu. Kwa jivu na inachemka huko ndani. Right. Then these ones are boiled. They are boiled with the peels on them. They are very tasty. Ini lualua anapenda na chai ya subuhi. Ndiyo hiyo basi. Hiyo kionja inakupeleka. Inakupeleka moments kule mbali. All right. Yes. Yeah. Hii nayo ni mashed. Ni matoke imechemshwa alafu inakuwa mashed. Great. Na hii nayo ni matoke imepikwa ndani ya peanut sauce. Right. Unasiaga unga wa njugu, alafu una karanga ndani. Right. Na hiyo ndizi. And finally, this is a very one, interesting one. Can I touch? This one? Yes, you can. What is going on here? What is happening? Yeah, no, I didn't want to say it. Thank God somebody did. What is happening here? Now here, this is very special. And not a lot of people know about this. This is traditional bread. Okay. We call it evitata. Evitata. Sema evitata. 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 Right. This is traditional bread that used to be made those days. So now, hii pia inatengenezwa na ndizi. Kuna special ndizi pale. Inatumika kutengeneza hii.
Right. You mash it ripe. Gani hiyo? Wacha tuone tu kwanza. Hii ndizi hii. So this someone who's watching might assume it's sweet banana. No, it's not. Ambayo haijaiva. It's a very special ndizi. We call it in Kiluya risotti. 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 Yo, na hii tumeambiwa ni eshi? So, evitata. Evitata. Terere unakumbuka. Mm-hmm. So, hiyo ndizi ikiiva, inakuwa mashed, alafu unachanganya na unga. Right. Okay. Unga wa kusiaga. Mm-hmm. You mash it together and then you knead it into a dough. Mm-hmm. And then you make the molds for the bread. Mm-hmm. And then you wrap them in banana leaves. Mm-hmm. Alafu unafunga na hizi fibers. Nimekuja nazo hapa pia. The fibers are here. Za banana. Right. Yeah, so when you're serving it for someone to eat it. Yes. Unafungua aje. Inafunguliwa tu. So can you try? Yes, you can. Tare tuonje hii. Kabla tuende kwa feature. Acha niweke hii ni kusaidia pia upande mwingine. So here we are. Yes. And then now we just remove just the... Just remove. Lazima tukue na savye tama tuende tuna shuguri. Tuende tunayo. Tuende nalo. Tuende nalo. Okay. Eh? Majenzi wanasema huaga very bad. Yeah, nice. Oh, it's here. Yes. So this is bananas? Yes. No way. Yes. That's a very special bread. So how do we just bite? You just bite. It's very Mofua. Tasty actually. Wacha kama keki. Kula, kula. Keki ya kienyeji. This is just bananas. Bananas and flour. Maize meal. Lakini swali lingine ambalo kabla ni mwafue ni kwamba mtu ambaye anapika anahitaji ujuzi aina gani? Hata hahitaji ujuzi mingi. Mm-hmm. Bora tu aelewe inatengenezwa namna gani. Mm-hmm. Si nimewaambia una mash tu hizo banana kama zimeiva na ni special banana. Mm-hmm. Sio banana yoyote. Mm. Great. So yes. Just hold it right there. Yes. You'll tell us more about that particular banana variety that we need to use to make this. However, for now, traditionally bananas were grown in small scale for the purpose of home consumption. However, as of now, we do have so very many people who are making a living out of banana farming in Kenya, as you are about to see in our feature coming right up. Take a look.